chili. God up, God up, God up, God up, God up. Yeah. Yeah. Mohammed. Mohammed. Eh? Mohammed. Jina lako ni nani? Lucifer. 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 Umeshika. Wapi na wapi? Una control. Meru. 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 Una control. Eh? Eh? Anata pakurara. Eh? Huyo ni masikeni. Eh? Unafanya kazi gani? Kazi gani? Kuharibu. Kuvunja ndoa. Kuvunja ndoa. Malaya. Ndoa. Umasikini. Ni yako. Nimemweka umasikini. Haya. Umeshika wapi na wapi? Umeshika wapi na wapi? Meru. Meru. Maua. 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 Tigania. Isiolo. Isiolo. Malaya ni yako. Malaya. Malaya. Na kuharibu. Ndoa. Masturbation. Ni yako. Unapeana. Masturbation. Kwa chakula. Kwa chakula. Unawapea. Unamejaribu. Haya, chukua mizigo yako. Unaenda kuzimu. Piga nduru uende. Piga nduru. 2, 3. Nini? Hakuna. Kwa nini umefungwa nguo na ofisa anataka nini? Simuulize ni nini? Nini? Nimefanya. Si ni afande, simuite afande. Afande, nimefanya nini? Simwambie akusamehe. Samehe. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Niregeshe. Niregeshe. Maisha yangu. Maisha yangu. Nipe roho yangu. Nipe roho yangu. Nitakutumikia. Nitakutumikia. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh. Toke mambo ya Meru, Maua, Isiolo. Unafunga vipi watu huko? Ninaota nikienda kwa, nikiwa nikipepea juu. Natambaa naenda na haribu ndoa za watu. Unaharibu ndoa vipi? Naenda naona nakuta watu wanaelewana kwa ndoa na mimi naingia kwa spirit. Unaenda unaona ndoa za watu. Na wakosanisha. Unaingia ndani. Naingia hata. Saa ngapi? Usiku. Ukilala unatoka. Unaenda kwa manyumba. Isiolo yote Maua. Utaki kuona mwanamke ameolewa? Utaki? Unakaga wapi? Kusukuka tu. Tuko na bwana yangu. Tuko na bwana yangu lakini tunafukuzwa hata kwa nyumba yenye tunaishi. Bwana yako yuko wapi? Ako Meru, alishindwa kukuja. Sasa mnafukuzwa ile nyumba mnakaa? Sababu ya madeni. Bwana akienda kazi ni fundi. Anaenda ananyang'anywa zile pesa anafanya. Niambie hizi nyumba unafuja namna gani? Ninaonanga ndoa. Ninaonanga kwa kama naenda na spirit kwa nyumba za watu nakuta wanaelewana ama kama wanakula chakula pamoja naingilia ndani ya chakula. Unaweka kwa chakula wanakula. Wanagombana. Isiolo. Hata huko. Maua. Unaenda. Na kupea watu shida. Kuangaika. Na wewe yako vile vile. Unafanya masturbation. Yes. Hawezi kukutumia kama haufanyi hivyo. Na uko na bwana yako. Unafanya gaji sasa? Wakati ya tunalala na yeye. Na mimi nafanya masturbation. Au tosheki na hiyo yake? Unaenda kwa choo? Hapo hapo tu. Autosheki na yake? Sina hata na hiyo yake na najua hata yeye sikuangi na hata na yeye. Kuna wakati hata naota nimelala na nguruwe. Nguruwe?
Na nitamu sana guruwe. Kabisa. Unapenda guruwe kuliko bwana yako? Hata mbwa. Kwanza nikilala na bwana yangu naonanga picha ya mbwa kwanza. Mbwa nitamu sana. Nikiona mbwa ndio naweza lala na yeye nisikie kama ni mwanaume wangu. Ngoja. Ukiona mbwa ndio utasikia umetosheka. Akija mwenyewe hautosheki. Ananiumiza. Anakuumiza. Mpaka niweke mind sasa kama ni kwa mbwa au wanyama. Ngoja. Tunaenda pole pole. Tunafugua watu eh. Mpaka uweke mind kwa mbwa. Hii ni mbwa sasa. Na hiyo masturbation utafanyaje sasa? Wakati bwana yangu anaendelea na mimi na masturbate. Mnaenda nyote wawili? Ndio usikie. Na uone guruwe. Kwanza na ni mbwa zaidi. Mbwa ndio zuri. Unaita ama vipi? Naona sura ya mbwa, naona kama ni mbwa kwa juu yangu. Sasa hapo nasikia vizuri kabisa. Unahangaika. Sasa ulikujaji hapa? Nilikuwa nimesave tu gharama ya kukuja nikakuja. Hata bwana yangu alinichapa sana hiyo asubuhi ya kukuja. Kwa nini? Bure tu sijui mali hiyo kitu ilitokea akaanza kunitandika asubuhi. Hawa kupiga? Sema bwana Yesu. Bwana Yesu. Niokoe. Niokoe. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Uyu, mtekeneze nywele. Muoneshe vile inashanulewa. Mumtoe hii. Sawa, nitakupatia pesa.